kwenye kumpa Yesu maisha yako, kuna mambo kadha yatatokea. Jambo la kwanza, Mungu atafuta jina lako kwenye kitabu cha kifo. Ataandika kwenye kitabu cha uzima. Jambo la pili, dhambi zako zinakuwa zimesamehewa kabisa na Mungu. Jambo la tatu, utakuwa mtoto wa Mungu. Jambo la nne, utaitwa raia wa mbinguni. Na faida nyingine ya tano, Mungu Baba atakuwa baba yako. Kwa hiyo mambo haya ni ya muhimu sana, yatakupata sasa hivi. Yatakupata sasa hivi baada ya dakika chache. Na baadaye nitaanza kuomba kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya kuwasaidia watu sawa na ambavyo Mungu anataka kuwasaidia. Narudia tena, muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii zake ndipo mtakavyofanikiwa. Mtumishi wa Mungu akikwambia jambo, lifanye kwa haraka. Kama upo huko na haujaokoka, nimekuita hapa mbele. Kwa hiyo mwanzo wote utii wa mtu unaanzia pale kwenye kutii la kwanza. Ndio inaleta funguo la kwa habari ya jambo la pili. Sawa sawa. Inua mikono mbele za Bwana. Inua mikono mbele za Bwana. Na kanisa tutaomba pamoja na hawa watu. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, nimesikia neno lako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Na ninakuomba Yesu, unisamehe dhambi zangu zote. Ninakuomba Yesu, ufute jina langu kwenye kitabu cha kifo. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini ya kwamba Yesu ulikufa, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka kutoka kwa wafu. Ingia kwenye maisha yangu kuanzia leo. Uwe Bwana na Mwokozi wangu binafsi kuanzia leo. Ninamkataa shetani na uharibifu wake wote. Ninakataa kwa jina Yesu. Kuanzia leo ninakufanya Yesu uwe mfalme wangu na uwe kiongozi wangu kwa jina la Yesu. Ninakuomba Mungu unisaidie niweze kuwa mwaminifu hata siku ya kuja kwako. Amen. Amen. Tuwapigie makofi makubwa sana. Sasa kwa maneno hayo unaitwa umeokoka. Unaweza usione badiliko lolote, kwa sababu wokovu ni tendo la imani. Tunapokea wokovu kwa njia ya imani, kwa kumwamini Yesu. Kwa hiyo baada ya hapa umekuwa mtoto wa Mungu. Mungu amekusamehe dhambi zako na amefuta jina lako kwenye kitabu cha kifo, amekuandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na baada ya hapa sasa, huko nyuma kuna wasaidizi wangu ambao nimewapa maelekezo ya kukwambia ya muhimu sana. Watakwambia kwa niaba yangu, na baadaye nitaombea watu wote. Sasa naomba sisi tuliokuja hapa mbele turudi kule nyuma, tusaidieni warudi kule nyuma, na baadaye sasa tuanze kuomba. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na damu ya Yesu. Mimi mwana wake kweli.
kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Mimi mwana wake kweli. najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja, ili aliponiwepo. Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Mimi mwana wake kweli. Sasa naomba kila mtu simama kwa miguu yako na inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Saa ya kazi sasa. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, nimeinua mikono mbele zako, ikiwa ishara ya kusalenda kwako. Ninaomba Bwana leo unisaidie, ukaniponye msiba wangu, ukaniokoe na tabu yangu. Ninainua mikono yangu miwili mbele zako. Naomba ukaniondolee huzuni iliyo ndani ya moyo wangu, ukaniondolee mateso iliyo ndani ya moyo wangu. Na kuanzia leo kwa jina la Yesu, kila adui aliyefanya vita na maisha yangu, kwa jina la Yesu ninakushinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninawashinda maadui zangu, ninawashinda adui zangu. Kila mchawi anayeloga maisha yangu, kwa jina la Yesu ninakushinda leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, walimlilia Bwana naye akawasikia, akawaponya na tabu zao. Baba, ninakulilia mchana leo, ukaniponya na tabu zangu, ukaniponya na tabu zangu, ukaniponya na tabu zangu. Imeandikwa, ukaniita siku za mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Na kuita siku ya leo Bwana, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya biashara yangu, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya huduma yangu, kwa habari ya kazi yangu. Ninakuita leo siku ya mateso. Bwana, ukanisikie na ukaniponya na dhiki zangu. Baba, ikiwa kuna mtu yeyote amechukua mafanikio yangu, ameiba mafanikio yangu, kwa maana imeandikwa, mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Jambo lolote nililoibiwa, akili iliyoibiwa, macho yaliyoibiwa, moyo ulioibiwa, miguu iliyoibiwa, mikono iliyoibiwa, kwa jina la Yesu Kristo naitaka leo, naitaka leo, nataka leo. Nataka macho yangu, nataka mikono yangu, nataka afya yangu,
Nataka watoto wangu. Nataka ajira yangu. Nataka masomo yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Nyota yangu iliyoibiwa, kwa jina la Yesu ninaitaka leo. Kwa jina la Yesu. Nyota ya biashara, nyota ya mafanikio, nyota ya huduma, nyota ya vipawa, nyota ya miujiza, nyota yangu iliyoibiwa, njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyota ya afya, nyota ya masomo, nyota ya utawala, kwa jina la Yesu, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Ninaomba nisikilize kwa makini. Naomba nisikilize kwa makini. Sasa tunaongea na vichaka vilivyoficha watu wa Bwana. Tunaongea na mapoli yaliyoficha watu wa Bwana. Naongea na ofisi iliyoficha watu wa Bwana. Ninaongea na nyumba iliyoficha watu wa Bwana. Ninaongea na mashimo. Ninaongea na mapango. Ninaongea na sayari. Ninaongea na kila nyota. Ninaongea na watu wa aina yote kwa ajili ya maisha yako. Inua mikono mbele za Bwana. Inua mikono mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mwana Mungu aliye hai, imeandikwa ukaniite nami nitakuokoa. Imeandikwa akawaita wanafunzi wake 12 akawapawe na amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hapana chochote kitakacho wadhuru. Imeandika, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Imeandikwa, neno la Mungu li hai, nalo lina nguvu, ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, nalo linachoma na kugawa roho na nafsi, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Li jepesi kuyatambua mawazo na kusudi ya moyo. Imeandikwa, neno la Mungu ni moto ulao, na ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, katika jina la Yesu. Imeandikwa, kwa habari ya malaika huwafanya kuwa upepo na watumishi wake kuwa miali ya moto, katika jina la Yesu. Naingia kwenye ulimwengu wa roho. Naingia kwenye ulimwengu wa roho kama mwali wa moto. Ninakwenda hadi kwenye kibuyu kilichoficha nyota za watu. Nakwenda hadi kwenye madaraja. Nakwenda hadi kwa mganga, katika jina la Yesu. Ninaachilia moto kwenye kila kambi za shetani. Naachilia moto. Naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Nakwenda kwenye mapoli, nawasha moto. Napiga kila uchawi, napiga kila uganga, napiga kila irizi, katika jina la Yesu. Kwenye mapoli yote ninaachilia radi ya Bwana. Kwa kusudi hili Mwana Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui, kwa jina la Yesu. Na kwenda kwenye njia panda, mahali ambapo wanatoa kafara, na kwenda kwenye nyumba za watu, na kwenda kwenye uvungu. Ninawasha moto katika jina la Yesu. Na kila mtu aliyeibiwa, waliopelekwa kwenye mapoli, waliopelekwa chini ya madaraja, waliopelekwa kwenye maji, waliopelekwa baharini, sauti ya Bwana inafika kila mahali na kwenda baharini. Imeandikwa, nimejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitaweza kunishinda, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakwenda mahala popote, naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto kwa mamlaka jina Yesu. Sharababasata. Ninawasha moto
katika jina la Yesu. Nawasha moto kwenye mapoli, nawasha moto kwenye madaraja, nawasha moto kwenye ofisi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninaachilia moto kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawasha moto kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, naachilia moto kwenye mibuyu yote, naachilia moto njia panda, naachilia moto kwenye bahari, naachilia moto kwenye nyumba za watu kwa jina la Yesu Kristo. Fire kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sharababasoko irabalabasoto yatororoboshapa yatarababasoko erabasoto yandororoboshapa. Na achilia moto, na achilia moto kwenye nyumba za wachawi, na achilia moto kwenye magereza yote, magereza ya aina yote, magereza ya aina yote yaliyofunga maisha ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila gereza, magereza ya kishetani, magereza ya kichawi, magereza ya kichawi. Sharababasoko yatororoboshapa yerabasata yatarababasaka yandororoboshapa yatororoboshapa yabababasoto erabasata yandororoboshapa yaparabalabasoto. Ninaachilia moto, ninaamuru kuanzia sasa ardhi iwe moto, ardhi iwe moto, ardhi iwe moto. Sharababasaka yatarababasaka yatororoboshapa erabasoto yandarababasaka yarababasoto yatororoboshapa erababasaka yatororoboshapa yarababasoko yatororoboshapa. Na achilia moto, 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 na achilia moto kwa damu ya mwanakondoo. Ninawasha moto kwenye vienge vya chawi, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninawasha moto, nawasha moto kwenye njia panda, nawasha moto kwenye mapori, nawasha moto kwenye mapori, nawasha moto kwenye mashamba, nawasha moto kwenye mashamba. Sharababasata erababasoko yandororoboshapa labalaba yababasata yatororoboshapa erabasoto yarababasaka yatarababasako eraboroboroshata idababasata. Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Fire kwa mamlaka jina Yesu. Sharababasata yandoroboshapa yatarababasaka erababasata yatarababasaka yandarababasaka. Kwa kusudi hili mwana Mungu adhihirishwa, azivunje kazi za ibilisi. Yarababasata yatororoboshapa yandarababasata erababasato kwa damu ya mwanakondoo. Ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Shabababasata erabasato yambababasata yarababasato yandoroboshapa yatoroboshapa. Moto kwenye njia panda, moto kwenye vibuyu, moto kwenye mashamba, moto kwenye mapori, moto kwenye mashimo. Kwa maana imeandikwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa katika magereza, wamefichwa katika mawindo, wala hapana okoaye. Na washa moto wa wokovu kwa damu ya mwanakondoo, na washa moto, na washa moto. Fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Waliofungwa chini ya bahari, waliofungwa chini ya bahari,
waliofungwa chini ya bahari, waliofungwa chini ya bahari, kwa jina la Yesu. Njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo. Shaba baba basata, yara baba baba sato, ya baba baba basata, era baba baba sata, ya baba baba soko, yandoro baba, era baba baba sato, ya tororo shapa, era baba baba sato, yandoro baba shapa, ya baba baba sata, era baba baba sato, yandoro shapa, kwa damu ya mwanakondoo. Ya baba baba sato, era baba baba sato, ya baba baba sata, era baba baba sato, ya baba baba sata, ya tara baba shaka, era baba baba sato, ya baba baba sato, ya baba baba sata, ya baba baba sato. Fire kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fire, fire. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo. Njoo kwa jina la Yesu. Shaba baba baba sata. Ya baba baba sata. Ya baba baba sata. Era baba baba sata. Rudisha huyo. Ya baba baba sata. Ya baba baba sata. Era baba baba sata. Yandoro shapa. Ya baba baba sata. Ya baba baba sata. Korobo shapa. Ya baba baba sata. Ya mama mama mama. Ya baba baba. Fire. Ya mama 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 sato. Ira baba baba sata. Ya baba baba sata. Ya mama mama mama. Era baba baba sato. Ya mama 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 sata. Yandoro shapa. Ya mama mama sata. Na achilia moto. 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 Shara baba baba sata. Korobo shapala baba. Yandorobo shapala. Yara baba baba sato. Korobo shapala baba. Fire kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Napiga vibuyu vyote, napiga mapango yote, napiga mapori yote, napiga uganga wote, napiga uchawi wote kwa jina la Yesu Kristo. Napiga kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kala baba baba sata. Era baba baba sato. Yan baba baba sata. Yara baba baba sato. Yara baba baba sata. Kwa mamlaka ya jina Yesu. Inua mikono mbele za Bwana. Inua mikono mbele za Bwana. Na achilia moto. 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 Moto wa kuweka watu huru kwa mamlaka ya jina Yesu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwafungua wote waliofungwa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, itakuwa siku ya sema Bwana, nira itavunjwa shingoni mwako na mzigo mabegani mwako, nayo nira itaharibiwa kabisa kwa sababu ya mafuta, kwa jina la Yesu. Na haribu kila nira, na haribu kila nira, nira za mateso, nira za magonjwa, nira za aina yote, uchawi wa aina yote, kwa maana imeandikwa, hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Yara baba baba sata. Korobo shapa. Yara baba baba soto. Yandara baba sata. Yera baba baba soto. Kara baba baba soto. Yatara baba sata. Ya para baba baba soto. Yambara baba soto. Yatara baba sata. Korobo shapa baba. Yandara baba soto. Yara baba soto. Yara baba sata. Yera bo shapa baba. Indara baba soto robo shapa. Yatoro robo shapa. Yera baba soto. Itakuwa siku ya sema Bwana, nira itavunjwa shingoni mwako na mzigo kuondoka mabegani mwako, nayo nira itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia mafuta yavunjayo nira
Naachilia mafuta yakatayo mierezi ya Lebanoni. Ya baba sata. Baba sata. Ya baba papa. Baba mama. Ya baba. Ya baba. Ya baba fire. Naachilia moto. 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 Naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Para baba soto. Yanda la baba sata. Yala baba soto. Era baba soto. Yanda robo shapala ba. Ira baba soto robo shapa. Yanda robo shapala baba sata. Korobo soto robo shapa. Yala baba soto robo shapa. Yera baba soto robo shapala baba. Korobo shatala baba sata. Ira baba soto robo shapa. Yamba baba soto robo shapa. Na pajua kapo. Ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani ninawasha moto, naachilia moto hapo kapo, naachilia moto kwa jina la Yesu. Napajua kapo. Napajua kapo. Napajua kapo. Napajua kapo. Napajua kapo. Na ivunja enzi yako leo Lucifer kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus. Kwa mamlaka jina Yesu. Shara baba sata. Napajua kapo. Napajua kapo. Napajua kapo. Napajua kapo. Napajua kapo. Shara baba sata. Ya baba sata. Koro baba shapa. Yanda baba shapa baba. Koro baba shapa. Yanda baba sata. Naachilia moto. Naachilia moto viti vya enzi na vivunja. Navunja enzi za mateso. Navunja enzi za magonjwa. Na komesha utumwa. Kwa jina Yesu. Kila nyumba ya utumwa. Kila nyumba ya utumwa. Kila nyumba ya utumwa. Kila nyumba ya utumwa. Na komesha utumwa kwa jina Yesu. Na komesha mateso kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na komesha utumwa kwa jina Yesu. Mimi nina macho. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili zivunje kazi za ibilisi. Shatara baba sato. Shara baba sato. Shara baba sata. Shatara baba sata. Shara baba sato robo sapa. Hey! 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 Shara baba sata. Kwa mamlaka jina Yesu. Na komesha msiba. Na komesha mateso kwa jina la Yesu. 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 Inua mkono mbele za Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto kwenye mashimo yote. Kwenye mapango yote. Kwenye mapango yote. Kwenye mapoli yote.
njia panda zote, kwenye makaburi yote, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Hebu sema fire, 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 kwa jina la Yesu. Naomba watenda kazi endelee kufanya kazi. Mimi ninakuagiza mimi ninakuagiza mimi ninakuagiza kila uharibifu, kusanya uharibifu wako, kusanya uharibifu wako, kusanya balaa zako, kusanya mikosi yako, na kuagiza kuanzia sasa katika jina la Yesu umtoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Na kila ulichoiba kwenye maisha yake, afya, mafanikio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ulichoiba rudisha kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Rudisha kwa jina la Yesu, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu. Kila ulichokifanya kwenye maisha yake na kiharibu kuanzia leo. Uharibifu aina yote, uharibifu kwenye afya, na alipea maisha yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na alipea tumbo lako, mashetani, majoka, watesi wa maisha yako, na komesha leo kwa jina la Yesu. Naweka mwanzo mpya kwenye maisha yako. I command a new beginning in the name of Jesus. Ninaamuru mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Ninaamuru mwanzo mpya katika jina la Yesu, kwenye afya, kwenye maisha yako, kwenye mapato, kwenye furaha. Ninaamuru yote hayo mapya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaachilia neema ya Mungu juu ya wote. Naachilia neema ya Mungu, neema ya Mungu iokoe watu wote, neema ya Mungu iokoe watu wote, neema ya Mungu iokoe watu wote. Ninaamuru kuanzia leo
iwe nuru kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Iwe nuru kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Ninapiga mapori, napiga viwanda vya kishetani, nazipiga nyumba za kichawi. Kwa jina Yesu. Mwachie huyu. Mwachie huyu. Mwachie huyu. Mwachie huyu. Kila aliyokushikilia, walinzi wa maisha yako, na wapiga kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Walinzi wa maisha yako, napiga kila ulinzi wako. Napiga kila ulinzi wako. Choo kwa jina Yesu. Choo. Nafyeka vichaka vyote. Nachoma moto uchawi wote. Nachoma moto ilizi zote. Nachoma moto ilizi. Nachoma moto uganga. Kwa maana yameandikwa, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli. Naangamiza kila uganga, naangamiza kila uchawi, naangamiza kila kazi za giza kwenye maisha yako. Nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele, asema Bwana. I command abundance life. I command life in abundance in the name of Jesus. Ninaamuru, nalikuja ili wawe na uzima, kisha na tele. Uchawi wa aina yote, uganga wa aina yote, kila waliokushikilia, njoo kwa jina Yesu. Njoo kwa jina Yesu. Njoo kwa jina Yesu. Ninaamuru kila ulichopoteza. Ninaamuru akili yako. Ninaamuru moyo wako. Ninaamuru ufahamu wako, vikurejee vyote kwa jina Yesu. Na kila usingizi uliolazwa kichawi, nazipasua kila madhabahu za giza zenye kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Madhabahu za mateso, madhabahu za misiba, madhabahu za huzuni, kwa jina Yesu. Madhabahu iliyokushikilia, na ipige kwa jina Yesu. Kanisa sema, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, na achilia damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Na achilia damu ya Yesu kwenye biashara yangu. Na achilia damu ya Yesu kwenye ndoa yangu. Na achilia damu ya Yesu kwa watoto wangu. Na achilia damu ya Yesu kwenye afya yangu. Na achilia damu ya Yesu kwenye biashara yangu. Kuanzia leo, afya yangu inalindwa na Bwana. Maisha yangu yanalindwa na Bwana. Amani yangu inalindwa na Bwana. Furaha yangu inalindwa na Bwana. Na kila kifungo ndani yangu ambacho shetani amenifunga, kwa jina la Yesu, ninawasha moto upenye ndani yangu, uteketeze kila majini, majini ya kifo, majini ya ajali, majini ya umaskini, majini ya mikosi, majini ya balaa. Teketea kwa jina Yesu. Na kila kifungo, na kila uchawi, na kila uganga kwenye maisha yangu, ninaupiga kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Napiga uchawi na uganga kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo,
Maisha yangu yamebarikiwa na Bwana. Sitalogwa tena. Ninaweka uhuru mkamilifu kwenye maisha yako na kila kifungo ulichofungwa. Ninawasha moto, enyi mashetani, enyi majoka, enyi mizimu, mmekaa kwa hali ya kutulia, mkihisi hii ni nyumba yenu. Kwa jina la Yesu ninawasha moto kwa damu ya mwanakondoo. Ninawateketeza wote na balaa zenu na kila mlichokiiba kwenye maisha yake. Nyota iliyoibiwa, nyota iliyoibiwa, hebu sema njoo kwa jina la Yesu. Nyota ya maisha yangu njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyota ya maisha yangu, nyota ya mafanikio yangu, nyota ya afya yangu, njoo kwa jina la Yesu. Watenda kazi, endeleeni kurudisha watu. Yesu, Yesu, na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani ahadi. Naomba Pastor Jackson tuongozee huu wimbo. Yesu, Yesu, yu thamani ahadi zake kweli. Yesu, sunamwa, nimemwona thabiti. Ninaamuru uwe na afya kwa jina la Yesu. Uwe na uzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nabatilisha mauti juu yako. Nabatilisha kifo juu yako. Ninaweka uzima. Naweka afya kwa damu ya mwanakondoo. Akusamehe maovu yako yote. Akuponya na magonjwa yako yote. Akukomboa roho yako na kaburi. Roho ya kuponya. Kwa jina la Yesu. Nyama yako iwe sawa na misuli yako iwe sawa kwa jina la Yesu. Na furahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Na furahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Na furahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu
Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami, Njoo kwa jina Yesu. nami dawa, Njoo kwa jina Yesu. na kuita Njoo kwa jina Yesu. Yesu, Njoo kwa jina Yesu. na kuamini Njoo kwa jina Yesu. nimekuona Njoo kwa jina Yesu. thabiti. Njoo kwa jina Yesu. Yesu, Njoo kwa jina Yesu. Njoo kwa jina Yesu. ahadi, ahadi. Njoo. Yesu, Napiga mashamba yaliyokuficha kwa jina Yesu. Njoo. nimekuona. Njoo. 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 Yesu, Yesu, Kwa jina Yesu. uthamani, ahadi Njoo. zako kweli. Kwa jina Yesu. Ninaamuru akili yako na ufahamu wako na moyo wako viwe sawa kwa jina Yesu. Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani, nafurahi, nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami, nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami, Yesu, Yesu, nimekuona thabiti. Yesu, Yesu, uthamani, ahadi zako kweli. Sema tena, Yesu, Yesu, na kuamini, nimekuona thabiti. Yesu, Yesu, Ahadi za afya, ahadi zako kweli. ahadi za ndoa, Ahadi zako kweli. ahadi za uponyaji, Ahadi zako kweli. Hutuondolea, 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 jina lake Yesu tamu, jina lake Yesu
lisikia. Hutupoza tena hamu, Hutupoza tena hamu, hutuondolea. Hutuondolea. Jina lake Yesu tamu. Hutupoza tena hamu, hutupoza tena hutuondolea. hutuondolea Hutuondolea. Na uondoke kwa jina la Yesu. Hutuondolea. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Ngao, ngome, mwamba. Kwa hili napata, kwangu ni akiba. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Kwa hili napata wingi, kwangu ni akiba. Kwangu ni akiba. Kwangu ni akiba. Kwangu ni uzima. Kwangu ni uzima. Kwangu ni uzima. Kwangu ni ushindi. Kwangu ni ushindi. Kwangu ni ushindi. Roho iliyoumia kwalo hutibika. Chakula njaani pia. Magonjwa juu yako. Tabu juu yako. Raha tukichoka. Mimi ninaagiza afya yako tukae sawa kuanzia leo. Roho iliyoumia. Navunja kila vifungo vya kifo. Navunja kila vifungo vya magonjwa. Kwalo Katika jina la hutibika. Yesu. Afya. Ndiwe vazi Njaani. au komboa hewa yako na kaburi. Na kuvua vazi la kifo. Na kuvika afya kuanzia leo. Hautakufa sema Bwana, utaishi. Utaishi nasema katika jina la Yesu. Kwalo hutibika. Chakula njaani pia. Raha tukichoka. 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 Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli. Ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu
kukusifu kweli, kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Bwana zikubali. Wamerudishwa. Huyo alikuwa wapi? Alikuwa wapi huyo? Kuna watu hapo hapa. Hebu ngoja tupate mambo mawili matatu hapa. Huyo alikuwa wapi? Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Unaitwa nani jina lako? Witness ya ule. Witness ya ule ulikuwa wapi? Nilikuwa shimoni kule. Ulikuwa shimoni kule. Shimo la wapi? Usilie basi witness. Ulikuwa shimoni. Witness. Jikaze basi usilie. Ulikuwa shimo la wapi? Ulijui. Nani alikupeleka shimoni witness? Umtambui. Sasa umetokaje shimoni? Ulikuwa unafanya nini huko shimoni? Ulikuwa unafanya nini shimoni? Napigwa. Ulikuwa unapigwa na nani huko shimoni? Watu wamevaa vinini? Vinyago. Watu wamevaa vinyago. Alafu anakuja na kupiga wewe. Kwani ulikuwa umewakosea nini mpaka wakupige? Hapana, wananiambia tu sitapata ninachokitaka. Wanakuambia hutapata unachokitaka. Alafu naanza kukupiga. Ndio. Na huko shimoni ulikuwa peke yako au ulikuwa na wenzako? Peke yangu. Ulikuwa peke yako. Walikupeleka lini huko shimoni sasa? Sikumbuki, ni muda. Ni muda mrefu sana. Ukumbuke wamekupeleka shimoni alafu wanakuambia hutapata unachokitaka. Ndio. Sasa leo unapata unachokitaka kwa jina la Yesu. Nina. Hebu sema njoo. Njoo. Kwa hiyo walikuwa wanakupiga wamevaa vinyago. Unawapenda hao jamaa? Bwana. Ni wanaume ni wanawake? Wapo wote. Wapo wote. Walikuwa wanakuchangia kukupiga wewe. Ndio. Lakini wamevaa vinyago ili usiwatambue sura zao. Ndio. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mchawi yeyote anayekuja kwangu akivaa vinyago ili aniangamize, na pasua vinyago vyake na mimi anipati kwa jina la Yesu. Hebu sema tena kwa jina la Yesu. Kwenye kila shimo walikowekwa watu ninatuma moto kwa jina la Yesu. Sasa huko shimoni ulikuwa nakula nini? Jamani, tuambie shimoni ulikuwa nakula nini huko? Kuna siku nilikuwa nimelala nikaota ndoto nalishwa nyama. Nyama za kuku au ni nyama za nini? Kitimoto. Nilikuwa nalazimishwa, sijui. Unalazimishwa kulishwa nyama? Ndio. Wewe ukiwa utaki? Ndio, nilikuwa sitaki. Ni tamu hizo nyama? Hapana. Lakini walikuwa nakulisha? Ndio. Ni akina nani hao hata ambao walikuwa nakulisha ndio huwajui? Siwajui. Usipokula ukikataa kula walikuwa wanakufanyaje? Walikuwa tu wananisema, wananipiga, wananichoma moto. Wanakusema, wanakupiga na kukuchoma moto. Ndio. Hebu sema wapigwe kwa jina la Yesu. Kila anayeloga watu na kuwapeleka shimoni wakiwa wamejivalisha vinyago, kwa jina la Yesu ninawaponda kwa damu ya mwana kondoo. Sasa umerudije? Nilikuwa nimekaa pale ulivopita, nikawa sauti
Kama shoti. Nilipigwa shoti alafu nikaanguka, sikuelewa. Ukuelewa. Kwani wewe unataka kuwa nani? Unataka kufanya vitu gani ambavyo wanakuzuia watu sasa? Vitu gani ambavyo unatamani kufanya ambavyo walikuwa wanakuzuia? Wewe unatamani kufanya kitu gani? Designer wa nini? Mitindo ya nguo, nywele. Unaona sasa? Designer wa mitindo ya nguo na nywele anawekwa shimoni. Ndio maana unapeleka kwa fundi akushonee nguo, akushonea mguu mmoja mrefu mmoja mfupi, kumbe designer yuko shimoni. Unaona mambo hayo? We ni fundi, we ni designer, unaweza kubuni alafu unawapa watu. Katika jina la Yesu Kristo ninakurejeshea akili ya kudesign na ubunifu na mipango katika jina la Yesu, na kile kilichoibiwa na adui na kirejesha kwenye maisha yako kuanzia leo. Afya irejee, mafanikio yarejee, mitindo irejee, design aina yote irejee katika jina la Yesu, na nyota yako ya ubunifu irejee kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Huyu, unajua maisha ya mtu yanaongozwa na vipawa ambavyo kwa sura ya nyota. Sasa mwingine ana nyota ya ubunifu. Sasa wachawi wakiona hivyo wanaiba kichawi, alafu naanza kuona ni designer, lakini kumbe designer mchawi. Anabuni, kumbe ni ubunifu wa kichawi, ameiba nyota za watu. Madesigner wa kichawi leo tunanyang'anya zote nyota zao kwa jina Yesu. Katika jina la Yesu ninawasha moto kwenye mashimo mahali ambapo wameficha nyota za watu, nyota za ubunifu, nyota za mafanikio kwa jina la Yesu. Hebu shika kichwa chako. Shika kichwa chako. Katika jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa kichwa hicho Mungu amekiwekea ufahamu juu ya mipango, designing na kila aina ufundi na ustadi vimewekwa na Mungu katika jina la Yesu. Kila nyota ambayo Bwana amekuwekea ninailinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kila adui atakapokuja kukuibia nyota hiyo aangamie kwa jina la Yesu. Aangamie kwa jina la Yesu. Ninakuficha ndani ya damu ya Yesu. Na kuficha ndani ya damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kumbuka leo ndo tunaanza. Msio ukasema kwamba ndo tumemaliza. Ndo tunaanza. Kesho tupo. Na kwa sababu ya kuanza nimetumia muda mwingi sana kujenga maarifa, kujenga msingi. Kesho nitakuwa nikanyaga twende tu. Andiko moja tunaanza kurudisha watu. Na huyo alikuwa wapi? Mlae alikuwa baharini. Sawa, kabla hujamleta unamhoji kwanza, alafu ndo unamleta kwa. Hebu njoo hapa ndugu yangu. Pandisha hapa juu, mpandishe juu. Jikaze mtu wa Mungu. Jikaze. Sawa kabisa. Unaitwa nani ndugu yangu? Naitwa Salehe Jumanne. Unaitwa Salehe Jumanne. Hebu niambie ulikuwa wapi? Tatizo yangu kwanza ilikuwa ya kudondoka. Nimepata kifafa tu, nilikuwa kazini, nilikuwa fundi makenika magari. Nilipokuwa tena nilipotaka kuondoka tena mkoani, nilipokuwa vile nitakaliwa nikatiwa leseni vile, ndio nikapata kigonjwa cha kifafa. Niliporudi nyumbani nilikuwa tunaota ndoto tu za kuota naenda baharini tu, narudi naendelesha tu magari tu. Nani anakupeleka baharini sasa? Nilikuwa na mota kama mke kwa mjomba wangu tu. Mke wa mjomba wako. Mke wa mjomba wako ndio alikuwa anakupeleka baharini. Ukiwa ufanye nini baharini sasa huko? Yaani naenda tu kuna tembea tu na wanawake tu ovyo tu. Unatembea ovyo tu baharini. Lakini wewe ni makenika. Lakini pia una kifafa.
Umekuwa kidondoka. Umesikia nilichokwambia au ndio vile sasa mtu ndio baharini sasa. Mimi leo, kuanzia leo hautadondoka tena. Niangalie huku. Vifafa vya aina hiyo, hapa ndo mwisho wa breki. Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo hii tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025, mashetani wa kifafa mlikuwa mnamtesa mtu huyu, nimewakomesha mazima. Hamtakaa mtese tena. Nakomesha msiba wako kuanzia leo katika jina la Yesu. Kila mashetani waliokuwa wanaleta disturbance kwenye ubongo, disturbance kwenye nerve, kwenye mishipa ya fahamu, katika jina la Yesu. Ewe pepo, na kuagiza hutaingia tena kuanzia leo. Na leo ninakomesha kifafa. Hautapata tena, na hautapelekwa tena baharini. Na yule mke wa mjomba anayekupeleka baharini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kuanzia leo mauti impate kwa jina la Yesu. Lakini wewe uishi, uyasimulie matendo ya Mungu, uwe salama kwa jina la Yesu. Na ninaamuru kuanzia leo ile kazi yako ya mechanic, naamuru kwa jina la Yesu na kurejeshea. Utafanya kazi yako kama ambavyo ulikuwa ukifanya tangu mwanzo. Na komesha kulogwa, na komesha uchawi na kazi za giza, na hautaanguka tena kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen.